kuwa kwenye debe. Eh, nataka niwaambie kazi ya mwanamume bwege. Huyo bwana ni yule anaitwa mwanamume bwege. Mwanamume bwege kazi yake ni kutongozea wanaume wengine mabibi. Alafu yeye akiulizwa, tunaelewana? Manake hapa kuna msichana ambaye watu wanamtaka. Ruzo ni mwanamume anayejiamini ametokelezea. Anasema mwanamke huyu 2022 na haja naye. Kama mwanamume aliye nganga aliye na megangamani. Lakini hapa kuna mume bwege anayetumwa na wanaume wengine. Yeye mwenyewe akiulizwa anasema Ruto hatakuwa kwa debe. Wewe utakuwa kwa debe? Haa. Ujue ni bwege. Mimi sitaki kitu. Mimi sitaki urais, mimi sitaki ugavana, mimi sitaki nini. Lakini ana wanaume. Unajua mwanamume bwege huwa anatumwa na wanaume zaidi ya mmoja. Sasa yule ni bwege. Maana akiulizwa atakayekuwa kwa debe nani? Kalonzo atakuwa. Mudavadi atakuwa, Joho atakuwa, mwanamume bwege. Wanaume wote hao wanamtuma yeye watafutie hewa. Lakini yeye mwenyewe kimuuliza anakwambia mimi simtaki yule mwanamke. Kwa sababu labda ni no doing. Kwa sababu mwanamume aliye kisawa sawa kweli kweli. Na mwanamke mrembo kama huyu wa 2022 kwa nini umkatae? Na kama huwezi kaa kando. Usituletee ubasha hapa. Usituletee ubasha. Wanapocheza wanaume kaa kando kama hujiamini kama wewe ni mwanamume. Na uache kutumwa na wanaume wenzako. Mwanamume yule siku moja tabii tumfanyie maarifa, tumwangalie sisi ambao tumehitimu. Kama kweli kuna vitu fulani hapo ndani vile ambavyo sisi tumepangiwa kuviona. Because anatushangaza. Anatushangaza. Wewe unaenda kila mahali kila siku. Ho, Ruto hatakuwa kwa debe. Hey, you can take it to the bank. Ruto hatakuwa kwa debe. You can take it to the bank. Sasa tukikuuliza, wewe utakuwa kwa debe? Sitakuwa. Hebu tumwambie ni mwanamume bwege. Anaitwa nani kuanzia leo? Anaitongozea wanaume waliokithiri na waliofika. Sio yeye. Kwa hivyo mkimuona na bweka bweka huko ujue kazi yake yeye mwanamume bwege. Msimchukulie maanani. Kama ni wanaume tukutane nao kwenye debe. Na niliwaambia mimi meli ishang'oa nanga, mimi Juma niko ndani naitwa sishuki. Manake nahodha ana akili zake na sisi pia tuna akili zetu. Mwisho wa kwisha tukutane wapi? Bandarini.